Words are very powerful. Yes, words are very powerful. Even medics cannot explain how words are powerful. Juzi wazee wa PCMF, wale watu wa PCA wanaelewa. Walienda mahali kulikuwa na sherehe ya mzee mmoja amewaita Thanksgiving, akawaambia kuna nyama, wakakula, wakaambiwa hata supu iko tayari inakuja saa 7. Lakini word went round, wakaambiwa hiyo supu iko na sumu. Ati huyo mpishi chief aliweka nini akifikiria ni chumvi akaweka sumu. Na watu wakaambiwa wachunge sana. Mmoja aliambiwa akaambia mwingine hivyo wakaambiana word ikafika. Si unajua taruma sina spread haraka kuliko ukweli. Sasa supu ilipoletwa wakaambiwa ndio hiyo supu ni moto. Mzee wa kwanza akasema mimi sikunywi supu leo, mtanisamehe. Mwingine akasema hata mimi. Wakasema yenyewe supu leo. Haya tusikie kunywa supu. Yule mzee wa boma akasema nimesikia fununu hapa ati mnasema iko na haina sumu. Hii supu iko sawa. Akasema ndio ni proof, akaita mbwa yake, akaipea kikombe moja. Angalieni. Wacha ikunywe muone kama itakufa. Ikikufa mtajua iko na sumu. Umbo after 1 hour, guess what? Haikukufa. Nikakuja kuitisha supu ingine kwa sababu ilikuwa tamu. Akaambiwa umeona? 1 hour tu hawa kama ingekuwa ni sumu ingekuwa imekufa kitambo. Wacha nianze na mimi nijiwekee ndio muone sio mbaya. Akajiwekea, kupika zip, yone iba yake akasema, "Ama wewe unakunywa acha tukuve pamoja hata mimi niwekee." Akawekewa. Ai, watu wakaona hao watu wanaenjoy. Mwingine akasema hata mimi niwekee. Within 5 minutes kila mtu laini. Wazee wote na wazee za zingine sijui kwa nini wana behave hivyo. Mzee mmoja akifanya kitu wote wakafanya. Wote wakakunywa supu. After 1 hour, hiyo supu ikakuwa digested. Kasikia sio mbaya wajaumia. Sio mbaya. Wakaanza kuongea mambo ya siasa. Katikati ya story, msichana wa boma akakuja amelia kasichana. Kaka kuja kakaambia baba yake, "Daddy, dogi imekufa." Hapo hiyo mzee alipata hiyo information. Baba yake kusikia hivyo alitapika, akafaint. Hao wengine wakaanza kuanguka, wengine wakaanza kuumwa na tumbo. Hello? Immediately maambulance kaanza kuitwa. Kulingana na kadi yako wengine wakapelekwa Aga Khan Hospital, Nairobi, King David, wengine Ngong Dispenser, wakapelekwa. Mmoja ule alichekesha sana ni huyo mwenye boma alipelekwa Karen Hospital. Kufika pressure ilikuwa karibu 180. Hello? Haraka haraka, sijui kama hiyo ndio wanafanyanga madaktari, wakaona first aid ya kwanza ni kumweka drip maji kwa sababu alikuwa amefaint na amekauka. Hello? Kuwekwa drip ya kwanza ilienda haraka. Lakini wakati ilisha akaongezewa ya pili. Sasa ya pili akajisikia and the daughter was there akilia, ameshindwa baba yake sasa ni nini anaenda. Ndio akajisikia akafungua macho, anaona kwa hospitali. Akamwambia daddy, unajua mlipiga kelele hata sikumaliza kukuelezea. Dogi iliuliwa na gari, ilikuwa na gari. Huyo mzee akusikia hivyo akaita daktari. Daktari, kwa hii kitu. Jamaa alikuwa amefeed hapo akitembea akaruka chini. Akachukua simu, akapigia wazee wengine. Nao wakapigiana simu. But within 2 hours wakarudi kwa hiyo bomba. Watu wamepona wanaambiana, "Hey, huyo msichana anaweza kushtua." Words are very powerful. You see they can make you sick and they can heal. What changed? Hawa wakuamini akili. Vitu nyingi ziko kwa? Na ndio ndio. Ambassador Wambo.